trying to survive. It is all of us watching leadership turn into conflict. Because disagreement is normal, sindio? But integrity is how you disagree. It is choosing respect over ridicule. It is choosing responsibility over reaction. It is remembering that even in conflict, people are affected. Because when leaders fight, it is never just about them. Young people are watching. We were told to be disciplined, told to be accountable. But what we are seeing at the top, does it reflect that? So today we are asking, are we led by values or by power? Because leadership without integrity is just power. And power without integrity will always cost the people. As the largest voting bloc in this country, the Gen Z, do we reward noise or do we demand integrity? My name is Charlotte Kibet, and I am joined by my amazing co-host Majibu Kitsao. And this is a Gen Z Manifesto. Karibuni sana, and we are super excited to have all of you. I know the topic for today is going to be a little bit uncomfortable for us to answer the questions that we've come here with and the answer that we're going to give here as well. Majibu, yeah. I can see you have your amazing, beautiful audience with Kabisa. you. I want to give it back to you, and then we come back to my panelist. Audience yako wanasema aje jamani? Kwanza before niendelee, najua iwahusu, lakini niwaambie kitu. Mimi niko kadi. Sijui nyinyi. Another Tuesday, pia mimi nichukue chance kusema karibuni sana ndani ya the biggest show, the Gen Z Manifesto. By the way, we are live on K24 TV and Kameme TV. Mwenye uko nyumbani pale, can send in your feedback. Kabisa, na pia tutakuwa tunapitia as we continue with the show. Leo tunauliza, uko kadi? Ndio swali, ndio hapo kwa screen yako tunakuuliza uko kadi. Utuambie kama uko kadi ni kwa nini, na kama uko kadi pia, kwanza kama wewe ni Gen Z na uko kadi, utatuambia ni kwa nini hauko kadi. Na pia, when the top leadership trade insults, what message does that send to the standards of leadership in Kenya today? Siko peke yangu, show ya majenzi haiwezi endelea bila majenzi. Na niko nao, mkoaje bana? Nani ako na mic hii side? Acha nianze pale. Kiongozi ndo ako na mic hapo. Niaje kiongozi? Utuambie unaitwa nani, na pia nianze na swali nimeuliza wenye uko home pia. Uko kadi? Kwa majina naitwa Bradford Ogendo. Kitu naweza sema kwanza, niko kadi mbaya. Uko kadi, si kukua kadi, tuko kadi mbaya. Mbaya. Alafu naomba karibisha mic hujasikia. Nasema niko kadi mbaya na pia ni mbaya. So lazima watu wajue hivyo. Yes, na kadi yenye tuko nao si red card, bali ni kadi yenye tunataka. So kadi sizes ni mbili. Kuna red card, mtu tushapea red card anajua. Na yenye tuko nayo tumebeba ni kadi halali. Na mjue hivyo. Hii ya red card ni gani? Sijasikia hiyo. Ya red card iko na mwenyewe, atakuja kujitetea. Sasa sisadi kwa game ya futa, mtu akishapata red card anatoka once. Anajaribu bado kuzunguka kuzurura kila mahali. Anaongea na coach. Anaongea na coach na anajaribu kuongea na wengine pia, lakini wapi? Kadi iko red card. Safi. Unasema sasa ni mbaya. Wacha nipate kiongozi hapo kando yako. Tukikuja hii side nyingine, utuambie kiongozi wanakuita nani? Alafu pia utuambie uko kadi mzee. Kwa majina naitwa Andrew Muthoni, na kwanza niko kadi mbaya. Na kisha kwanza wale wote wa karibu yangu pia wako kadi. Kwa hivyo sio mimi peke yangu, ni pia wale marafiki zangu, watu wa familia pia wote lazima wawe kadi. Na kuongezea tukinya amesema, huyo mtu mwenye ako red card tayari anajaribu pia kuongea na ref. Aone kama anaweza pata huruma, lakini ref ashamwambia uko red card. Kwa hivyo kadi, kila mtu ashike kadi kwanza. Haya. Safi mzee. Wacha before ikuje hivi, haya, pitisha hapo kwa kiongozi. Unaona anacheka hapo. Mwenye kuna t-shirt ya white hapo. Anapiga smile kweli. Kiongozi pia uko kadi? Mimi kwanza niko kadi mbaya. Na niko na jeshi tena iko kadi. Jeshi ni dunia yetu. Unawasema kwa hapa hivi. Kwanza nime make sure that kila msemo mwenye ako kwa contract list yangu na amesema ako kadi,
ameenda kwa platform ya nia yetu akatuambia mbona uko kadi. Juu si kuwa kadi tu, unaweza kuwa uko kadi alafu urudishe mtu mwenye tunasema ako na red card umrudishe tena. Cheki buda, mbona uko kadi? Yani tuko kadi si ndio, lakini sasa mbona uko kadi? Hebu tuambie mbona uko kadi. Mimi unajua niko kadi kwa nini? Kwa sababu kuna best yangu mwenye hadi wa leo hajawahi tajwa, alidai siku ya maandamano, anaitwa Sam Ngure. Sam Ngure, mama yake ana watch leo. Sam Ngure, mazee jo niko kadi juu yako. Hakuna boy mwingine atamadwa juu ya politics. Hakuna ati issue yenye tunaenda kuongelelea. Alafu wasio madwe. Juu tu manzi tunasema we need proper leader, proper allocation of resources. We need proper consultation. We need proper public participation. So uko kadi because of whatever happened during the Gen Z demos. Because of whatever happened and whatever is happening currently. Juzi tumeona, juzi ama jana tumeona mass grave in Kericho. Wase wameenda wamemadwa, tujui nani amewamada. Niko kadi juu story. Manzi ati yuko safe in our own country. How is that possible? Ni mbaya. Ni mbaya bro. Ni mbaya. Manzi ati doyasha imekuliwa buda. Niko kadi mbaya. Kadi mbaya. Wazi. Kiongozi pia hapo atuambie pia kama uko kadi na kama uko kadi ni kwa nini bro? Kwa majina naitwa Abel Korir. Kwanza nataka kusema mimi niko kadi. Na kwanza mimi ndio ref. Niko na red card. Wewe sasa ndio unaamua. Mimi ndio ref. Mimi unapea red card. Mimi niko na hiyo red card na niko na yellow card. Mimi mwenyewe ndio nitaamua. Sasa hao watu wenye wanachezea huko mimi na hao ndio tuko pamoja. So kumaanisha kila mtu waleta agenda yake tuone vile tutafanya hii maneno. Lakini ujue tunakumbuka yaliyopita. Yaliyopita si ndwele. Tutadeal na hivi vizuri. Kiongozi hapo amesema already wako na hiyo red card. So wanajua wenye watampea ni time tu haijafika. Wewe unasema bado kuna time ku negotiate kama ni yellow ama ni red. Unajua hapo hatujajua wakati mzuri. Ule mwenye atajitokeza vizuri atuambie ako na agenda mzuri. Ni huyo ndio tunatembea na yeye. Kwa sababu unajua hatuwezi peana leadership hivyo tu kwa sababu hii Kenya ni yetu. Na unajua future belongs to us. That means which decision that we take, then that means it will affect us either positively or negative. So that means we have to make the right decision on that. Yeah. Kabisa mzee. Umesema pia unahakikisha mwenye kwa contact list yako wote pia wako kadi. Kiongozi, wanakuja nani mzee? Mimi naitwa Adha Kimani, kijana mdogo sana kutoka pale Kiharu. Kijana mdogo wa 12 years huyu. Kijana mdogo wa hapana, mimi niko na kadi by the way. Niko kadi vibaya sana. Mimi ni kijana wako kadi na kijana anapiga kelele sana akipata rafiki yake mwenye hayuko kadi, although almost 100% of my friends wako kadi by now. The reason niko kadi ni ati hatuwezi chagua watu wanaweza kufanya vita za kijijini pale juu. Vita za kijijini ni ile tulikuwa tunapimana na mamuri wangu wa ile side ya the other river na rushiana maneno. Kwani kuna watu wanono kuliko wa kwetu. Hatujafika hapo bana. This is Kenya. We need a better Kenya. The reason why niko kadi ni kuhakikisha that my future is very clear na kuhakikisha ati we are going to have the best of the best leaders coming 2027. Uongozi unaweza kubadilika. Hapa mbele kuna kitu tunaitanga political weed. Hatuwezi kubali hapa tunatumiwa the power and the coerced power in our country. This is a democratic state. We need democracy to rule here. Tunataka Kenya tunataka mahali tunapewa chance, tunajibonga, tunajiongea na tunataka implementable. Umeongea story fiti sana hiyo mambo ya kurushiana maneno. Huyu anasema huyu sijui aligonganana akampea ball. Mwingine anaambiwa ende gym. Ukiona top leadership kwa hii Kenya tuko nayo sasa hii bana. Wana trade insults. Niulize Kenya ilikuwa nimeuliza hapo mwanzo. Ina send message gani kwa standards za leadership zetu tunahitaji kwa hii Kenya yetu mzee? Hiyo Kenya said ni ati we don't have dignity, leadership with dignity. Leadership yenye tuko nayo ni leadership ni kuonyeshana like everyone can do anything in this country. Like you can imagine ati kuniambia nimenona and we have policies to implement in this country. We have people who are dying of hunger. Lakini kitu kubwa ni kuniambia ati hapa nimenona, nimekula sana, nimeviba kichwa, nitafura kichwa. That's body shaming. We are not giving an opportunity to these people. Lakini hata nikuambie kuna kitu imenishangaza. Mimi nimelala DJ Afro kidogo pale. Nilikuwa nasikia akisema tumetulia pale nyumbani anasema ni nyakati za usiku. Mwizi amekuingilia. Amechukua ile kadi. Baada ya kurudi nyumbani kumbe ile kadi ni red card. Makosa. Ni mbaya. Makosa. Acha patia kiongozi hapa mbele pia yeye. Sawa.
Noma sana. Ni sawa tunasema kuneso na kurushana maneno, lakini je, kwa position ya Prezo pia wewe, mseme kuambia kitu kama hiyo, okay, by right alikuwa anafaa kutulia chill kama king, ama alikuwa anafaa kurudisha pia yeye? Asante sana Majibu. Kwa majina ni Samuel Kagwe. I am an aspiring member of parliament, Dagoretti South. Na what we've been seeing kwanza uko kadi mzee. Mimi niko kadi mbaya bro. Usikuwa unaambiwa na aspect uko MP alafu uko kadi. Practical, hakuna theory hapa. Kwanza umekuja nayo. Mimi nasema kama wewe ni badi ama babi, chukua kadi. Kama wewe ni mami ama dadi, chukua kadi. Ukue pedi, ukue padri, chukua kadi. Na hiyo swali yako Majibu, acha nikujibu. You know what we saw them going on top of the vehicles and insulting each other, that verbal diarrhea, it actually goes against our constitution. Chapter 6 of the constitution, which is brought into effect by the Leadership and Integrity Act of 2012. If you go to part 1, if you go to chapter 11, it says that a state officer, you're supposed to conduct the affairs of that office in a manner that maintains the public confidence in the integrity of that office. Sasa mtu akienda aongea hivyo, hata ile confidence kidogo nilikuwa nayo na hiyo ofisi ameshamaliza. Part B of that same section says that a public officer, a state officer, you're supposed to treat every single person with courtesy and respect. Na ukisonga hapo chini, section 34 inasema that a state officer should not bully anyone. So if we go by those three, that platform of those three conditions, the person who is holding that office of the president right now, there is ground to even impeach. Lakini hiyo si mimi nimesema, allegedly. So Majibu, kukujibu, that is, we are going, in 2027, we are going to take back the integrity of those offices. Hiyo ndo maana tuko kadi. We are going to build back. Na wanajaribu kutuambia, they're trying to deceive us, that that crop of people that lacks integrity at the top, they lack integrity because every single Kenyan does not have integrity. Hiyo ni kweli. That is a lie. They are trying to lie to us, to deceive us, because that current leadership there's a crop of a bag of spoiled potatoes of leadership. They inherited corruption in their genes, and that is why all they see is kutusiana, tumbo, unono, kichwa imefura, and so on. Safi Mhesh, wacha nipate mic kidogo, naomba pitisha pale mbele tukikuja hii side nyingine. Kwa kiongozi mwenye ako na kofia hapo. Naona amechill kabisa. Tuambie wanakuita nani, alafu pia tuambie kwanza swali ya kwanza, uko kadi? Mimi naitwa Daniel Nyabuto. Thika Town, member of parliament. Aspiring ama aspiring, na mwenye yako tunamjua. Na venye tutaiweka next year mimi nakalia hapo. So niko kadi, nimekuanga kadi. So next year umesema kadi ni kuna red card, kuna zote. Mimi nitakuwa kwa VAR room. Unaelewa VAR? Tushapata referee. Refa kwa mimi nitakuwa kwa VAR hapo ndani. Kwa wenye wajaipiga kura mimi nitakuwa sana angalia. Na scan nawaambia hapana. So uko kadi juu unavai ama uko kadi juu ya sababu zingine? Na kuja na sababu ya kila Mkenya mwenye anaumia. Umeona? So kwa umesikia uko nyuma kuko na mwenye tayari yako hizo kadi. Mwenye amecheza raf akitolewa red card, ati anakuja referee anakuja kwa VAR anapata mimi niko hapo. Namuonesha red nje. Hakuna masi. Sushacheza vibaya na wametuchezea vibaya. Unasikia tukianza kutaja list. Unajua kuna wazazi mpaka sasa hawajui watoto wao kwa wapi. Currently wewe tunaongea. Kuna wazazi hawajui watoto wao kwa wapi. Wacha hata na ile list ilitoka, kuna mzazi hajui mtoto wake kwa wapi. Wewe ushaenda kwa OB. Uongelesha askari wa kawaida vile anaongeaga. Matope. Hadi uanda kwa ni training gani wao uenda Kiganjo? Logo yao na moto yao ni gani? Serve and protect. Mimi askari anafuata kusindikiza hadi kwa nyumba. Si kuja kukuuliza baseless questions, na the fact aanze kukushika hapa, inafika place sisi raia ni kama sisi ndo the enemy, inafika place ni kama sisi raia mnatupunish kwa kuwa elect. Tunataka accountability, ni tunatafuta si kitu kingine. Safi. Hiyo accountability equals integrity. Accountability kabisa. Kiongozi pia wewe tuambie kama uko kadi na pia ni kwa nini? Wewe mbele yangu hapa unalala mzee.
Kwa majina naitwa Brian Wanjala. Niko hapa, niko kadi. As you can see, niko na kadi tayari. Hii inaonyesha kwamba either wapende, wasipende, either Na kukaribisha mic hawasikii. Nasema yangu niko na kadi hapa ya kuambia viongozi either wapende ama wasipende, ni lazima wataenda. Nimechukua hii kura kwa ajili ya vijana ambao waliuliwa 2024 finance bill. Those are walikuwa brothers wetu na sisters wetu. So we want to do revenge for them. Hadi penye wako pia nao wafeel vizuri, wafeel wamefanyiwa revenge. But we are assuring the government, the people who are in the government, starting from the president till to the MCS. Kama unajua there's nothing you have done, either hata ukuje like ya mwisho u apologize, we will forgive you but we won't forget. Unajua umesema viongozi mko kadi juu nataka kuwatuma home. Mko na specific ama ni wote? Because kuna walikuwa wanasema kama ulivotia finance bill, yes kitu ya kwanza sahau. Mimi kwanza kitu nataka niambie viongozi, if you know those members of parliament by the way, because those are the people who are running this nation. If you know uli sign yes during the finance bill, then what I'm telling you for free, go home. There's nothing, hakuna penye unarudi, government tumechoka na wewe na hakuna penye unarudi. Wewe anza enda panda mahindi nyumbani, ameenda fanya vitu zingine za maana. Yeah. Haya. Inaitwa Gen Z Manifesto. Tuko live ndani ya K24 TV na Kameme TV. Umesikia majinzi wanaendelea kubonga. Tumesema leo tunaongea iwatoke. Mwenye uko home pia unaendelea kutuma feedback through our WhatsApp number iko hapo. Ukijisikia tuma hata video. Kama wewe ni bad, kama wewe ni babi, tuma video tukusikize unasema nini. Charlotte, nakurushia kwanza uongee na. Thank you so much Majibu. And I know this again, tunajua topically sensitive because it cuts across everything that affects us as a country. Sindio? Okay, I know most of us feel, especially 2024, watu walikufa mercilessly on the streets, the blood that was shed on the streets. Sophie, paneli yangu, nani ajui Sophie hapa? Kila mtu anajua Sophie Njeha. A powerhouse within our political movement in this country, and Sophie is actually an aspirant MCA for Thika Township and also Secretary General of RGM and also a bold voice. Sophie, karibu sana. Tunakushukuru sana for coming. Thank you. And here I have Same Mundia. Same, karibu sana. Radical Organization Secretary General for Come Here, Go There. You'll tell us what that means. Sawa sawa. So thank you so much for coming. I want to remind people today that the question of the day is uko kadi. So kama uko kadi, inua mkono hapa. So kila mtu, kuna watu wajainua mkono huko. Tumewa mark wenye wajainua mkono huko. So I think kila mtu hapa ako kadi. Now that means siwe peke yako, ni kila mtu ako kadi, si ndio? Kama uko kadi, and again uko kadi still goes hand in hand with the topic as well, is that leadership and integrity. So Sophie, if I may ask you very quick. Okay, I'm coming just right back to you because I'm being told we have to go take a break, and then we'll be right back after this amazing break. Na hii conversation inarudi. So allow us to just take a break and we'll be right back here on the Gen Z Manifesto. Asante sana. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. We will root out the rot, those who traffic in corruption and death. Hey bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Hapa kama nani? Hiyo siwezi. Unataka kulegonga na msara? Nitakugonga. Nitakulipua.
Muikari wa Murang'a niweharirie kwamukira ushindi thabuni uria gutikaga ukihenia na guthera aramithie no tariki 26 March Kameme FM na Ushindi Baso nitugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Kabati Keno Sabasaba Maragwa turekererie Murang'a Town kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangala wa Troop and Dancers urigithirio rwimbo ni Kuruga wa Wanjiko na ucemania na amamerekia a Kameme kayo ka muingi ta mzima Muthoni wa Wainaina na angi aingi. Na toguo tu Beo Njathe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi marathatha tuthie tugakene maica no maya aye. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Welcome back to the Gen Z Manifesto. I know topic ya leo tunajiuliza, first of all, uko kadi, na tumeafahamu kwa hii panel yetu na audience, everyone ako kadi. So that doesn't stop there. Inamaanisha your contact list, your brother, your sister, your cousin, village mates wako lazima wakwe kadi as well. And today as well tunaulizana leadership and integrity in this country. Sawa. Sophie, karibu sana, and Samuel as well. Samuel, when you hear our leaders saying what they have been saying the entire week, yes, on top of cars to each other, what comes to your mind? First, ni allow kwanza kusema mimi siko kadi, but tuko kadi. Mimi kama kiongozi siko peke yangu. Responsibility ya kiongozi ni kuwa na watu wengi nyuma. So ni kuwa influence kwa kadi. Ya pili, kwanza hii audience kwanza vile nimeona hapa iko side moja. Mimi wacha niseme mimi niko two-term. Na mimi niko kwa serikali. Mimi ni kijana na pia niko na right ya kusupport nini? Serikali. Hii yote, hii mambo imeonekana kwa TV ati watu kurudishiana, haikuanza jana. It has been there. Ruto aliitwa Kasongo, kaitwa Zakayo. No one was talking. But when you're pushed to the wall, senye umeanza kuongea, now it's come chapter 6. But then was not chapter 6. So we should not have ile ubaguzi kwa huyu kiongozi na kwa huyu kiongozi mwingine. So some unasema haikuanza kitambo. Yes. Watu wa relax, this is politics. Are you trying to say in the sense of this is politics, it has started long before? No, I'm saying we should not tusibague kiongozi. That because Ruto now has chosen to fire back the bullet. Now you start judging him with that firing back. Yes, true, the constitution has its own rules, but pia kuna ile game ya kitambo mchongo wa no, nafikaga pahali na kwa too personal, and now it has reached that point. Do you think both of them have reached a personal level? All the leaders who are in this mess? No, both of them, everything is in personal. Even what we are discussing here is something that is personal to us. Yeah. So whatever we speak is personal. It's what we believe in. But we should not judge a leader by what he says, but because sometimes he responds to a response. Yeah. So you're saying he's human, you got to him,
Imefika personal, pia imefika personal. Yes. Thank you so much, Samuel. Sophie, again, when you hear that, what comes to your head? Leaders on top of cars, words to each other. First of all, let me say thank you to Gen Z Manifesto. Manze Gen Z Manifesto imenijenga. I'm really glad to be part of this show. And nianze na kusema niko kadi. Niko kadi because of things like this that we're hearing. I mean, it's for example, he cannot sit here and tell us that it's because the president has been pushed to the wall. That's why he's being abusive. We've had him being abusive before. Alikuwa anaitana mganga, mchawi. Like, that's his modus operandi. And we need to look within as Kenyans because our leaders are a true reflection of exactly who we are. Because they did not choose themselves. Yes. We chose them. I We're think, the ones yeah, who... we'll get back to that, to ulizane, the leadership which we actually sing right now, and the one we chose, are they a reflection of who we are as a society? Si tunazoea kutusianana on X, do we tusianana as well? Or is it just them? Or I think the is it a issue- reflection of us? It is a reflection of us, and more so it is also a reflection of them not understanding the weight of the offices that they hold. Because listen, imagine mtoto mwenye ana watch news, alafu ako hapo anasikia president anatukanana. And when you're a child, you have such big dreams. You want to be president. So, like, that's your example of the person you want to become. Okay, let's imagine that he was actually literally pushed to the wall. So the president has time to be on top of a car kutukanana, but he doesn't have time to come and talk to Kenyans and condole with Kenyans who've died to the floods recently. Like, seriously, we have lost 86 people. We have not had a single word from the president. But he has time to be on top of a car, akitukanana. Let me ask you, he impeached Rigathi. Yes. Rigathi should be a non-issue to President William Ruto. Yeah, but as Samuel has said, Rigathi is an issue to him because he keeps Why? poking him. Why? What, like, don't you have bigger things to think about? For instance, we have a looming fuel crisis in Kenya. Yes, that's coming up. Those are things we're supposed to be hearing the president talking about. He's so big on narratives of things like Singapore, but he leaves out the part, what did Singapore do to corrupt leaders? What did Singapore do to leaders who did not represent their ethics as a society? So, okay, Sophia, I'm getting to you. I totally getting to you. Sam, ukisikia Sophia anasema, president is too big of a person to be dealing with and even issues. Article 73 itself says the holder of an office should respect that office, the dignity of that office, the sovereignty of that office, because the presidency is a symbol of national unity. Yes, you thank you. cannot be the person instigating division, yet you yourself, you're a symbol of national unity. I agree. I think, Sophie, Sam, when you hear what Sophie is saying, right, the president holds the office, right? He's literally is also a representation of who we are as a country, si ndio? Amesema anatupeleka Singapore, right? What comes to your head when we now, Sophie amesema vizuri, hiyo isikue inakusumbua? One, I'll tell Sophie, my friend, I wish her well, because one of the things that sisi vijana tunafaa kufanya is to enter to those office to bring change. And the boldness ya kuingia kwa hizo ofisi shows that we want change. Number two, the road to Singapore ni clear. That's why you see the president is all over the country. He's not on top of the cars. But we've seen him on top of the cars somewhere. In Nyanza, we launched an SGR to Malaba. Yes. No one is talking about it. We launched housing in Nyanza. No one is talking about it. We're not talking about no, wait. them See, I was because quiet. Just wait. I was quiet. A minute. So, I was quiet. Sam, when people ask, you know, as you're explaining the road to Singapore as well, right? And again, I want to clarify that on this show, we are respecting all views regardless. So, asante for your view. But I'm asking, people keep asking, okay, when you say the road to Singapore, right? People are also seeing the cost that comes with the road to Singapore, right? When you say we are launching the SGR, does this cost inakula mkate yangu, inakula share ya Charlotte, inakula share ya Sophie kwa mfuko yake?
pia tuangalie hii cost, what is the economical value ya hii kitu inaenda kujengwa, like the SGR, how much is it bringing back to the country? How much is it bringing? It will bring a lot because of the impact of the goods from Kenya to the rest of East Africa. Yeah. I'll Yes. give you the numbers in a few. Number 2 is that the road to Singapore it's about development. Yes. Let us talk more of what he has been doing, not what he has not done. He has done a lot, but we keep focusing on the wrongdoings of us, huyu kiongozi than what he has done. Yeah. We need to appreciate for the bigger steps that he has done Do you want to give me the bigger steps in numbers? in terms of development in this country? When you say, you know, the SGR, which is a good thing. I mean, the SGR, no one inatusaidianga sisi, but we are still paying a very big debt that ilikula our country kidogo on our expenditure debt of this country. When you, again, as you've said, you're here when you see a development towards Singapore, the road to Singapore, right? You see that, and I agree with you. It seems to criticize without bringing a solutions, you know, appreciation. That is so good. But I think most Kenyans are asking, okay, the numbers are not reflecting the normal day-to-day lives of normal Kenyans. So Nikiuliza will come just right back after you. Sophie, anything you have to respond to Samuel? Most definitely. Okay. Can I tell him what the president has done? The president, Samuel, you'll have a rebuttal on this, tafadhali. Has enabled a parliament ambayo ni system ya majambazi. These people are honorables, but they are thieves. For instance, the CS of health is brought to the health committee. Instead of being answerable to the people of Kenya, he has the audacity to threaten a fellow parliamentarian, a committee member, and even instigate his removal from the health committee because Honorable Kibagendi was the most vocal person in that committee. The same Honorable Kibagendi goes and says, hey guys, parliament has been auctioned. Hapa hakuna parliament. He's kicked out of parliament for a couple of days. Honorable Wamushomba, despite her current stand, she questioned, we've lost 48 women, Kware murders. What happened to those women? She was kicked out of parliament. As Kenyans, we have elected a parliament of thieves. This government has acquired a bank in Kenya that has recorded 503% profit in the past year. Have you ever heard of a figure like 503%? We have a president who has killed young people and goes ahead to promise to compensate people for killing them. Yet he said he doesn't regret killing those people. So my question is, what is the price of someone who's died? What is the price of what my colleague has said? People who have been missing since 2024, how do you pay people? What this government, led by a president, has done is give passports to warlords. They have aided the war in Sudan, yet they go to conferences with billboards at the back saying, silence the guns in Africa, and they're standing there saying, Ati, we do not want any more fights in Africa, yet bullets and ammunition bearing the Kenyan symbol is found there. RSF people are coming to Kenya to instigate a new government for themselves. In Kenya, the same people are given what? The same thing. Passports. We have a government. So let me ask Sophie, when we say all of these statistics, right, and Samuel as well, you can rebuttal on what Sophie has said, right? Sophie has mentioned various things, from health to barabara to many things, and that are affecting our country, and in various departments and in various institutions in this country. To you, right, you are saying we are on the opposite. We are actually on a good progression in this country. What are those things that you think we are on the right road of that? First, the new SGR will be bringing a revenue of almost 40 billion per year in terms of the goods that will be passing through Kenya to the rest of East Africa. Number 2, the majority of the young people where that SGR is being built, there is an economy that is growing there. Watu wanapata majob. We are talking about how vijana watapataje majob. So the SGR ikijengwa hapo, kuna mtu anapeleka kokoto, kuna mtu anafanya welding hapo, anapata job. Na pia kuna watu wa mkono anapata job. Number 2,
the housing Affordable, project, yes. affordable housing, almost 500,000 people have gotten job. But how in many the houses wait. have been built? See, I never talk when you're talking. Okay, We so- respect that. Because you're not giving No. the correct answer. Sawa, Samuel, Yes. wacha Samuel, wacha Samuel, we're getting back to you and Sophie as well. So nyinyi mudeliberatiane on the stats and the figures. Majibu, back to you. Nataka kumjibu hapa. Oh, sawa, tafadhali, please go ahead. Mimi ndo nataka kujibu. Mimi na I am aspiring senator Kiambu County 2027. Si aspiring, mimi ndo naingia. Yeah. So wasi wa Kiambu, hebu mchukueni kadi, sawa? So I'm happy that Sophie uko kadi na tuko na Kiambu County. Kwa hii platform niko na maneno zenye wasio wanasema wajifanyiwa na zile zenye wanafaa wafanye. Inaitwa niayetu.co.ke. For example, Kandara wanasema infrastructure, roads ni mbaya. Wengine wanasema kwanza hakuna hata electricity. Avocado zetu zinaibiwa Gatondo North. Frequent power outages. There is a lot of drug abuse and alcoholism in Gatondo North. Poor roads along KM behind KU. More pharmacies with unqualified personnel. Juzi tuliona mtu yeye go blind. We need street security light and cabro to the feeder street. Hakuna madawa kwa hospitali Gegania. Rise of drugs and peddling in Kaoskari along Baringo Road. Na tuliambiwa kuna drug peddler fulani kwa Gavasa hii. I'm writing to express growing concern over increasing security within Makongeni. Too much cutting of trees. Kenya junior infrastructure. So when you come and tell us that government is working, what if these are complaints from across the country. Now we represent, as Nia Yetu, we represent 31 counties where we collect problems that people are going through. Safi kiongozi. In different wards. Safi. So gava inafanya nini? Usikam kutupiga hapa hivi PR ya vitu za sijui 2030 huko. Saa hizi wase wanadai kwa OC, hakuna madawa saa hii. Yes. I think are the same problems that probably our parents had. Yes, Sindio? yes. Right? So we think as Kenya, we have not yet progressed probably in 20, 30 years in this nation. Do you guys think that can be solved with one government? That is why we are here. Tunasema tuko Ndio kadi, nasema ndio tubadilishe tunaongelea story. exactly my Yeah. point. So here, yes, sorry, Majibu. Haya, safi. Mshasikia wenye wako studio. Kuna wenye tuliambia pia watume comments online, wacha tusikie wanasemaje. Yes. Hello everyone, my name is Dorcas Gakenia. Mimi ni Gen Z na niko kadi. Je, wewe? And I'm very honored to be a part of today's discussion where I get to give my views about the current trend of events ambapo tumekuwa tukiona our leaders wakirushiana maneno kwa mtandao, and according to me that is not what we expect from them, because as leaders they're supposed to act as role models. They're supposed to act with emotional intelligence where they know what to address kwa audience and what not to address. And I think that whatever we have to do as of now is to register as voters, tukue kadi, kila mtu akue kadi, so that come 2027 you are going to elect leaders based on their... My name is Manase Mbugwa. My name is Alice Njeri. Naitwa Richard. I'm Paul Odhiamba Uor. Uko kadi, like have you registered as a voter? Mimi nimeregister, hakuna election. Sasa hii election yangu ya tatu hii. Sijai kosa kura na hii raundi niko kadi mbaya. Yes, niko kadi. Uko kadi, like have you registered as a voter? Niko registered, niko kadi. Kadi? Niko kadi. Uko kadi? Yes. Does niko kadi mean anything to you? And what does it mean to you? Niko kadi ni radafiti ya majenzi juu majenzi leo tumekuwa tukiambiwa for long ati onekanagi kwa line ya kura. Wanaonekanaga tu kwa line ya do. So hii raundi tunataka tuonekane kwa line ya kura. That's why niko kadi ni muhimu pande yangu. What does niko kadi mean to you? Like what does it mean to you to have like that voters registration card? We need change. We need to grow. We are tired of what is happening in Kenya. So ndio maana niko kadi. Niko kadi kwa sababu ninahitaji kutoa viongozi ambao wako sahihi. Kwa sababu wametuharibia maisha mpaka tumefika mahali tunaona ya kwamba hatuko Kenya. Niko kadi means for me I have a ID and I've registered as a valid voter. Mbona umechukua like ushai vote tena ama this is your first time? Nilizai vote. Nilivote in 2022
na in 2017. Mbona uko kadi? Okay, the reason is because I want to elect someone who is capable of protecting our nation. Unasemaje kuhusu our politician ku hijack hiyo slogan ya niko kadi? Like tumeona president alisema ako kadi pia. Wewe unasema nini about your story ya politician ku hijack hiyo slogan? Sasa unaona hiyo slogan sasa inaijakiwa kwa sababu wanajua mayouth wameflow nayo, wameshaanguka nayo ile design ya. Hiyo ndio rada ya mayouth, na mayouth wana maintain slogan zao ile design. Wataki mwanasiasa yote aingilie shughuli. Hijack inamaanisha itakuwa politicized ile design, ita take sides. What do you have to say about those politicians when wanaingilia hiyo slogan? Waachane na sisi mayouth, majenzi, tufanye yenye tunafaa, tunawatoa 20 next year. For us to come with that idea, there are certain things that led us, that pressed us to that corner yenye inabidi tuamue. Sasa tunataka kuchukua hiyo mzimamo. Na we have come to realize that the only option apart from hiyo yenye tulifanya ya kuenda maandamano tunaulewa, tukafanya nini tunaulewa, this time around we want to show the real pain yenye tuko naye. So when we flash back what happened to us by the time we went out reclaiming the good governorship. Kwa sababu ya uongozi umekuwa mbaya. Rais mwenyewe hatuoni chenye anafanya. Yeye ni kutuambia affordable houses nini, ili hali tunaumia huku chini. Wazazi wetu wanaumia, watoto wetu wanaumia. Hata kama niko hivi naweza onekana kijana lakini niko na watoto. Kesho watakuwa namna gani? So tuko na uchungu. Sisi tunataka tutoe hawa viongozi wote. Tuweke wengine ambao wako na maarifa ya kuongoza nchi yetu. Nachukua hiyo kura juu nataka nikuwe sure ati nimeelect mtu ambaye nataka. Umesikia wote wamesema wako kadi na hiyo ndio rada ya mayouth ama ni aje. Haya, turudi studio sasa. Sijaongea na mademi side yangu by the way. Ni mbaya. Wacha nianze na mwenye wako hapo mbele kabisa. Yes, tumesikia wengi wanasema wako kadi, lakini niulize, is the ballot really the solution? Ama system is too broken for the votes to matter? Kwa majina naitwa Njoki Kimani from Nyandarua County, Kipipiri constituency, Kipipiri ward, where I am vying. And not only vying, I'm just confirming 2027 takuwa MCA Kipipiri ward. And thank you. Sasa ndo nilikuwa na kwa swali lako majibu ningetaka kuambia the solution, yes, right now we are focusing on the ballot. Tumejaribu kuongea na hii gava haitusikii. And then according to the niko kadi, according to the Constitution chapter 1 inanielezea like me as a person, me as a citizen, I am the power. We as the sovereign, we have the power. And when we see chapter 1 pointing out that we have the power, now we have to take it to a kama jukumu letu tuweke leaders wenye wako na integrity. When we define integrity, we get to see a characteristic of someone who has integrity. Ni mtu ako ethical, ni mtu anajieka na maadili without us watching or as we watch them. Yani ako tu sawa. So according to me, hii story ya niko kadi, we are loving it so much, but speaking from where I come from, Nyandarua County, personally I've tried the niko kadi, most especially from my ward. But then again, I can see it is into urban centers kabisa. Na see, we are live in Kameme and K24 as well. Adwa nyoba akameme kuma Nyandarua, kuma Kenton nginya Karampton, o vijana leke ituoe kura. Wacheni tuchukue kura. Because why? We need to change that county. We need to change the country as well as we join our fellow Gen Z changing the country. Na venye Charlotte alianza kusema by fahari wawili wakipigana nyasi humia. This time round coming 2027. Serikali, the president pamoja na watu wote wanamsupport kama ndugu yetu Sam na wahenga hawataamini. Haya, tusonge hapo mbele pia. Umebonga point ya maana sana, patia mic kwa baby girl hapa pia. Umetoa point ya maana sana that hii historia niko kadi inabamba wase, but mostly iko kwa urban areas. Majenzi wako uko Shakahola bana, uko Mwito Kakamega uko ndani. Mko kadi pia nyinyi ama story ni different?
mtuambie kwa comment section hapo. Nikuje kwako, history ya Niko Kadi mta make sure aje imefikia wasee wenye pia wako hizo area zingine, rural areas, msifikia wasee wako Kasa peke yake na Dago na Utawala. Kwa majina naitwa Barbara Wairimo na Niko Kadi. Na sasa kwanza hata nikiingia kwa Uber, kabla unisalimie, kabla uniongeleshe, unaniambia kama uko Kadi. Okay? Na hii swali kwanza ya integrity kwanza nijibu. Hii gava tukiangalia kuna vitu mingi sana sio minus. Unajua, hawana accountability, hawana transparency, hawana haja ya kutumia public funds vile zinafaa kutumiwa. So I think to the list now we add that they lack integrity. Because to he who much is given, much is expected. So already ameshapewa a whole republic to run. And so yeye kupanda kwa lori na kwa truck and to say things like huyu amefanya hivi na minor and after that akawaua. First of all, mbona haja report hiyo kesi? Because it is a case anafaa kureport. So kama yeye mwenyewe as a president, ha trust in the judicial system, ha trust in the police kufanya the right investigations, mimi as a citizen nafaa kutrust aje, right? Again, Sam, coming to you. Umesema the whole time umeshinda ukimba SGR imetengenezwa SGR SGR to Malaba. He has named 25 things that the government has not done while you have named one thing. Already that's a big problem. Okay? Na nafa unakapia we chini una reflect unaona manze hapa ni wrong because we accept your opinion but you cannot sit and also not accept that kuna mali amefail na mali amefail ni the biggest percentage other than mali amesucceed, right? So pia unaweza nijibu hiyo swali. Atapata time yake pia ukujibu. Wacha ni unataka kuongea, ongezea tu kitu kidogo hapa afu tuje side nyingine. Naenda kwa Sam Sam, kuna kitu tunafaa understand moja. Angalia Singapore. Utatu tuseme ni metaphor. Si ni kweli ama it's a metaphor? Tusema Singapore tunamaanisha country yenye ni first world. That's what the president means. Si ni kweli? So, do you know what it takes to be a first world country? Number one, you must combine HR and HC, human resource and human capital. First of all, modernization needs skills. And the younger people are the most learned people in our country. Are they absorbed in our systems? You know, swali ya kwanza, hakuna. Hiyo ni unskilled labor. So never in a country. So hatuhitaji unskilled labor in this nation to build? No, it's the same. Wacha nikwambie kitu tunafaa understand. Modernization, angalia Singapore yenyewe. Before wafike hapo walifanya nini? Walifanya benchmarking. Benchmarking ezifanywa na mtu ajaenda darasa. First of all, if you want to set up a nuclear plant, lazima uko na degree. So na uwezi leta mtu mwenye na I'm not downgrading blacksmith ama mtu yote. But kama unataka ku set up a nuclear plant, lazima first of all ukuwe na minimum of a degree. Namba tunafaa kwenda break, tukirudi Sam, kazi kwako. Unafaa utujibu hizo maswali zote bana, hizo stories za Singapore, sijui wapi, wanafaa watujibu hizo story zote. Tunaenda break, lakini tukirudi hiyo side nyingine. Kumbuka we are live on K24 TV and kama endelea kutuma feedback. Kila msee ana watch saa hii. Show ni kubwa hii. Hadi hiyo Singapore anasema pia wana watch. After hii break. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time.
until quietly something shifts, moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Welcome back to the Gen Z Manifesto. Tunashukuru all your feedback that we are getting, and we know the question of the day is kama je uko kadi. Hiyo ndio swali important of the year. Now we want to get a few feedback that we have gotten from you, our viewers. Paul anasema this is to the youth. Why are we as a youth of Kenya allowing ourselves to be used as pawns by politicians who fuel violence and division? Isn't it time we stand up, demand peace, and take control of our future, rather than letting ourselves be manipulated into fighting for causes that benefit only the greedy rich? Kiingereza Paul hapo umeka. James anasema the Kenyan government system ain't working at all. Ukianza biz kidogo, wanakushika juhuna license, mara karao wako area. Tutasurvive jamani, tutasurvive. Asante sana James for your feedback. Mweha Mashari anasema #niko kadi, mimi niko kadi na niko rada kupeleka hawa ma MPs home cause niwezi na kwa prezo hana ile tunaita human morality cause ukiwa urezo I think 2027 unahitaji kiongozi mwenye anaheshimu hiyo kiti. Mweha amesema hiyo kiti inafaa kuheshimiwa. Waigo Peterson, Gen Z mko kadi. Somebody is taking of affordable housing. My question is, money comes from our pockets. The houses are sold, rented. Whose pockets does the money go to? Railways, how much money does it make? Who benefits? Waigo, those are good and interesting questions that we need the answers from. Asante sana Waigo Peterson for that. Malaki Mongare anasema, hi vijana, mimi ni Gen X. So these are our parents. Niko kadi mbaya, mbovu. We ni mzazi. We elected guys whom chapter 6 of our constitution is a vocabulary to them. In Singapore, there is no corruption. That's true. Tumeona yenye leaders wa Singapore wamefanywa kuwa corrupt. I'm Joro from Ruiru Prisons. Niko kadi. Ni kama 2027 utasema hakuna chakura yako siri yako. Unapiga kura tukiona. We want to know those Judas Iscariots. Joro from Ruiru amesema unaonyeshana kadi yako. David Kuria anasema I am David Kuria from Nyandarua County, Kiburuti. Na niko kadi kwangu nasema one term kwa government, especially also in Nyandarua. We have no electricity in Kiburuti. Dispensary since it was open 10 years ago. David, uko na watu wa Nyandarua hapa, Njoki ako hapa pia.
Masanya from Kitisuru. Hi guys, niko kadi mbaya. I'm waiting that day kufika. For sure we need change. We need change for our country for a better tomorrow. Masanya from Kitisuru. Asante. Ernest anasema, my name is Ernest from Rescos na niko kadi 2027. Sio tu kuvote bad leadership, but an opportunity for us youth to occupy those positions and change this country for good. The last one, we have Paul K. The hashtag Nikokadi campaign serves as a tactical heartbeat of the Gen Z manifesto, transforming digital dissent into a powerful grassroots movement for direct political accountability. Viva! Paul K, Viva, back to you. Asante sana. Again, we're going back to the question, Uko Kadi. Samuel. Yes. Thank you again for coming here. And I know the heat is hitting, but the questions are back to you. Yes. Wamekuuliza, wamesema is 90% more bad than the 10%. Kuna wengine wanasema no, it is 100% bad and there is nothing there. Let's go back to you. Yes. You had talked about SGR and things that the government is leading us to, quote unquote, Singapore. Please add on to what you had just stated before. What does that look like? And Yosef, SGR umuuliza hapa na Njoki inamaanisha. Asante sana. I will start with ule kijana wa Kandara. Right now, we are doing Murang'a County. We have bypass that is passing through Kandara, which is almost 1.3 billion. Number two, we have Kabro in Kandara town that is being done by Kura. Number three, stima inaenda kwa kijiji that is being done by rural team. Number four, we have employed, the government has employed over 400,000 teachers. 400,000 teachers that have been observed through the TSC. That is GSS and the teachers of primary and secondary. We have done over 300 new police officers in the government that have been employed under leadership of William Ruto. Number four, right now we are doing a mega plant in Migori that will employ many young people within that area. In terms of skilled and unskilled, the teachers are skilled. We have doctors that are being employed by the national government. We have so many young people being employed in different parastatals. I think we need to reach a point whereby, yes, the government has not reached to your level or to your standard, but the government is like a baby. It grows every day, every day. There are policies. There are things that cannot be done overnight. You cannot come and build a road without doing public participation. There are programs that we need to do. There are public participation that need to be done. And I think us as the young people, kuna vitu tunafaa kuelewa. We need to learn the system ya government. How does it work? All these people have spoken when I was quiet. Okay. So I also need to be given time. In terms of system, the budget allocation, kuna ile time wanaitaga public participation into every constituencies. Yes. But majority of us don't go. Why? Because we are busy lamenting on Twitter, we are not on the ground. That's why I always say, the way we can change this country is by us electing our people. The young people are not vying for positions. Yeah. Okay, so do you think 27 people will actually vie? Yes, as this one I've seen. People, yes. Yes, Sophie, back to you. Again, I want to say and emphasize some. I think watu wengine wanasema hapa ni okay, hata kama kuna good, that isikwe tu sycophancy of watu wana follow two rules all of a sudden. Unageta nasema, what people are trying to say is, as much as it is reduced to a certain point, we should also admit the wrongs that the government has done. That's what I've said. Yes. I've said this, that the government is like a baby. Okay, it grows. It grows. We'll get back to you. Just a moment. Just a moment. We're getting back to you. We are getting back to you. We are getting back to you. Just a moment. Just a moment. Anahitaji maombi ndio aendelee. Samuel, we'll get back to you.
Samuel, Sophie, anything you have to say and to add on to Sam? You see, first of all, I'd like to tell you, the fact that we got a new curriculum of education automatically warranted that there was need for teachers. So them employing more teachers is not part of their brain. It is nothing new. Number two, he said that the government is like a baby. I wonder, we had a president who changed things in less than 100 days. Kibaki got in, and in less than 100 days, people were going to school for free. Chief alikuwa anakujia kwa nyumba. So I'm wondering, okay, this baby, tumepea, waliingia wakasema mpata empty coffers. Wakasema, oh, tuwapatie time wafanye kazi. Now we are 4 years into this. We have a president who's top 10 richest president in the world. Yet, and I think Kenyans should read this thing, this people's audit, because it's done by the people. Let me tell you what your government has done, because you seem to just be Googling what your government is doing. The president, on top of being the richest person in Kenya, Oxfam says that we have 125 Kenyans who are richer than 43 million Kenyans. We have an estimated 15.5 million Kenyans going a full day without a meal. I'm telling you things that have happened when your president came into power. Out of 83 sampled schools, 14 ghost schools received 16.6 billion in capitation. 6 schools have closed, which had closed down, received 889 million, and capitation amounting to 903 million for secondary schools. Sihitaji kukuambia mulitumia 104 billion kutengeneza system yenye inatuibia 62 billion. By financial year 2024-2025, the public debt to GDP ratio stood at roughly 70%. Do you know what the constitution says the GDP to debt ratio should be? Do you know? It should be 55. Let me school you. As of June 2025, total pending bills across national and county government exceeded 560 billion, representing unpaid obligations to suppliers. Do you need to continue embarrassing you in front of your boss? Because this country, let me finish. I didn't talk when you were talking. He's getting a lot of time. And we need to say here as Kenyans and agree as one, is Kenya needs to be closed for renovation. And the closure of this country needs to start at State House. The closure of this country needs Kenyans to sit down and have a conversation on what are the consequences we are going to input on people who are stealing and using our money to benefit themselves. State House uses 43 million every single day, yet we have 3 million Kenyans in the northeastern area who are dying of hunger. What are the consequences? Number one, we shall go the Singapore way and we shall hang corrupt politicians. Number two, rogue policemen. Wenye wameua jenzi wetu, mwanze kujitayarisha kwa sababu mtaenda jela. Number three, we shall have, we are going to let's allow Sam to get back and give her the reply. But you have to give other people time. We need to go back. Government sympathizer. We are Do you not want to get back? Government sympathizers. Here is right of As a reply. matter of fact, Charlotte, no, what I need to say is lying. We need to be. No, you are this is not leadership. No, we need to Why are give you him his right shouting? of This is not reply. leadership. We need to give him his right of reply. Decorum. He has to reply. Decorum. Surely. Keep quiet. Can we all agree to keep quiet for a moment? Can we all agree to keep quiet for a moment? We are on national TV. We are leaders of tomorrow. So let's keep quiet. Allow one person to reply. Sophie, wait. Listen to lies. Wait. It is still a democracy. We still have to hear his right of reply. We will get back to you. We are getting back to you. Sam. Number one, he has talked about Kibaki. You need to go and check the history. Between 2002 and 2007, what was the people saying? The economy was very hard. Number two. Wow. Go and check. And anyone who is online can confirm. Number two, the government of UK was sponsoring our education. They reach a point where they pull back to fund the education. That's why we didn't. World Bank just gave us 30 billion
for guys going to grade 10. Majibu, I am going to Sam, I'll get back to Surely. you. When you get back to you, after I may come down and give their opinions on this other side. Majibu, back to you so that we can Hii give the side nyingine panel. pia kuna kiongozi back alikuwa to na them. mic hapo. Alikuwa anataka kuinterject. Haya. Umesema sawa tuendelee. Aya Sam, unakumbuka umesema government imeemploy how many teachers? Do you remember? 400 what? That is very wrong. Enda uangalie, it's 100,000 of which hata hatuko sure kama ni 100,000. So that is number one, hiyo ni correct. So niko very sure most of the numbers umesema hapo probably zote ni cooked ama umegoogle or something. Aya, now to my point. Majina ni Odera Odhiambo kutoka Mavoko constituency, Machakos County, Kinania ward to be specific, incoming member of county assembly in 2027. Aya, so hii swali ya leo tutai to history ya swali ya leo, kaa niko kadi na hiyo story ya kukua kadi na integrity na leadership submission yangu ni hivi. Hii mambo ya saa hii leaders zenye tuko nao hawana integrity, inaanzianga chini. No, not sisi, like from the lower either huko class 1 2 ama lower grades. Inaanzianga huko because utapata even prefects at that level unapatanga wako na privilege. But I can bet all of us here tunaweza agree that the kind of leadership yenye tungeza expect ni ile servant leadership, of which haina incentive that you have. Ukikuwa huko you're using your role to benefit. Sasa ukiwa kama servant leader you're using your role to lead others. Unaona, it's for your leadership skills. Aya, so you see kama inaanzia huko chini, you can expect what happens throughout life ya mtu mpaka wakati amefika huku nje. And then ukifika huku nje, some of us wenye wamejaribu kuingia kwa leadership positions, we can all agree that kuingia is very tough. Na ukijipata uko under someone ama under mentorship ya someone wenye already ni leader, somehow uta copy their traits. So somehow utaenda pia umeenda kukua kama ana integrity na wewe pia utakuwa hauna integrity. So solution ni gani? Solution ni kwa kifupi tu. Solution nataka kupeana 30 seconds. Solution. Solution ni now that sasa tuko kadi. Kila mtu sasa anataka new leadership. Tukiingia, let's make it easy for the next generation after us, ikuwe easy for them kuingia leadership positions. Haya. Hapa Mike, alafu kuna mwenye hajaongea pia hapa. Tuambie pia wewe kwanza uko kadi ama uko kadi, na pia Kenya umeongea wote umeshasikia, utasemaje? Okay, asante sana Majibu. My name is Doreen Katabi na mimi ndo Kamam from Meru, aspiring woman representative Meru County. I am happy, thank you so much. What I can say is niko kadi na najivunia kuwa niko kadi. What I can say also is huku nje watu wana strain sana, especially kupata hizo kadi. Kwa sababu unapata kuna mse anahitaji hiyo kadi sana, lakini mahali anazipata like from this month previously mpaka huko September last year ulikuwa unaambiwa uende mahali kuna IEBC and quarters in every constituency. In Meru we have 9 constituencies and 45 wards. So those people are very far from the high BC and quarters. Na sisi unaelewa wale majenzi wengi tumemaliza shule lakini hakuna jobs. So mse halipwi, hana do, alafu mwambie arauke asubuhi aoge, atoe fare aende hiyo kadi, inakuwa ni ngumu. Wengine wananipigia simu wananiambia, Kamam, unajua mimi ningetaka sana kukusupport lakini niliapply for my ID kutoka last year, iko miezi 6 saa hii na sijaipata, na nikienda naambiwa ati either nijitafutie ama ningoje. So tunauliza serikali, Sam, unatuambia serikali inafanya kazi yezi. Haiwezi kufanya kazi kama hiyo kwa sababu that is not what we really want. Ukikuja huku Meru utapata ng'ombe wanaibiwa kila siku. Watu wanauawa every day. Asante Kamam. Tukiuliza pe tu dakika moja juu umezunguka sana na hatujaongea, it's for the first time. Nimwambie hivi, sisi huku Meru watu wetu wanalia. Unapatana na MCA anakwambia ati MPs wameitwa State House alafu wamepitana na Murkomen kwa barabara akienda Isiolo.
And then Murkomen akifika Isiolo anatuwekea mkutano, ana discuss vile tutatunza hizo mang'ombe, na yet anaweka mkutano na wezi wenye wanaiba. Unatuambia serikali iko side gani msi? Asante kama wamekusikia. Wacha tuongee kwa Precious hapo hajaongea pia, yeye atuambie anasemaje. Hi everyone. Kwa majina naitwa Mwanacity Inspiring MCA CBD 2027. First of all, sisemi kwa ubaya. Umesema mmelaunch vitu mingi Kisumu. As like you say you lose, because that's we are lose. Umesema mitigation, sijui SGR from what to Malaba. Kwanza sisi wenyewe Museveni hakuna issue na island yetu ya Migingo. Si ndio? Hiyo solve bado hata mjaisolve. Na mlimuita huyo Museveni kulaunch SGR ya Malaba. Mnadhani tutakuwa na profit hapo? Hiyo ni tunachezwa, tunarambwa. Na one thing nikwambie, tuna deni ngapi? Talanta sasa tuna deni ya 100 billion. Tuko na SGR deni nyingine bado hata tujamaliza. Sasa prezo tena anataka kuchukua deni. Leo tumeamka deputy wetu anasema anataka 450 million ya helicopter na kukula. Alafu unatuambia ati anatujali. 450 ya helicopter na kukula. Kukula na kula pesa ngapi? So for sure I'm just telling you this. Wewe unapewa ile pesa unapewa kidogo ama ni mob. First of all, if you have a kid, angalia ule mtoi wako, future yake 5 years itakuwa wapi? Kama uko na mtoi, muangalie. Cause kama kwa public school, ujue hata afundishwi poa. Cause hao walimu hata wajafikia CBC level. So situambie ati kuna walimu wapi wameandikwa. Watu wetu wana fail system. Safi. Kuna boys hajaongea pale pia. Acha ipite tu vienda. Acha nikwambie Sam. Briefly tu mwingine aongee pia yeye pale. You could be supporting the government, we don't have any problem with that. That is your decision as a man. Cause tunasemaga man at the head, lakini saa nyingine amko head. Pali unaelekea unaweza kuuko tail. Cause watu wameuliwa, ni watu wale wameuliwa. Kama wewe ni mjaka, kama wewe si mjaka, kama wewe ni mjaka, ni tribe yetu iliuliwa wengi kwa maandamano. And then sasa unaniambia hiyo blood ikuhurt, but ujue kama inakujaga. Mimi naambia mtu kama itakuhit, na wewe itakuhit, hautakuwa na time ya kusema forgiveness. Na that's the time ukifuata hao watu ulikuwa unaongea unasema two term, ukiwafuata unakoga na ile sorrowful cause wewe ulikuwa unaenjoy pesa kidogo. So hiyo pesa kidogo itakusustain. That's all I can tell. Kuna boys hajaongea pale, Simba na Don. Briefly tu, alafu tutakuja kutumalizie. Kwa majina ni Kelvin Simba. Ya topic ya leo ilikuwa Niko Kadi. Niko Kadi sasa ni kama CD. Sasa Niko Kadi ni kama CD, like inazuia hakuna mtu kuingia mwenye analeta uongozi mbaya. Tunaelewana? Then I think hatuna rais. Kwa sababu nilienda Harambee, hiyo ofisi ya Harambee ya rais. Wale wenyewe wanauliza, rais mwenyewe anajua hiyo ofisi iko. Rais anawaka kwa sunroof. Rais wetu amekuwa makanga. Anafanya kazi kweli. So mimi I think si anaenda kuona wananchi. Sasa sindileso kila mtu. Sasa hii Rais Ruto anataka kujua nani amechafua sijui mazingira. Yaani but hiyo mambo yote I think Ruto anafaa kutolewa kwa ile kiti kwa sababu impeachment anaonyesha hayuko timamu. Katiba ya Kenya inasema mtu mwenye ako timamu hawezi ongea hivyo. Angekuwa sahihi motion imetolewa, wabunge hata hao wenye wako kwa parliament waende fagia wote. Like sahi I think vijana mali tumejiweka sahi ni kwamba Niko Kadi tutavote kuanzia MCA mpaka president, watu wapya. Hakuna sahi mambo ya the devil you know, the angel you don't know. Sahi wengine walikuwa wanasema hakuna cha kura yako siri yako. Kura yako siri yetu. No, wakihesabu, sikia, wakihesabu na sisi tunahesabu. Aya, patia Don pia tuambie anasemaje. Watu wamewaka huko. Kwanza nianze nikijintroduce, kwa majina naitwa Daniel Onsare Nyagaka aka Don, incoming MP Masaba Nyaribari. Na one thing manze nataka kufanya saa hii, naomba ruhusa mnikubalie. Ni kwanza niombea majamaa hawa. Kutetea serikali ni ngumu. So nataka niwaombee Father God manze, kamera yangu ni kanile. Manze Father God, tunaombea majamaa waone ukweli. Mandugu zetu walidedi, masista zetu wakadedi, mama zetu wanalala njaa, watu wanaumia, watoto wanalia waendi shule. Tumekuwa na machokora wengi Nairobi.
kwa sababu ya ile serikali tuko nayo. Vijana wenye wako kwa serikali tunawaombea sana, God wakumbuke, waone mwanga nikikuja kwa mambo yenye tunaambiwa. Amen. Majamaa wenye wanajaribu kusaidia hii serikali, ile kitu mnapewa kidogo, tafadhali patiwa tu leo ka 200,000 kako ama 1,100 yako, we kula mitini manze, because our government is not working. Our government has failed. Ruto saizi anang'ang'ana kutuambia vile anatutengenezea Talanta Stadium ni sawa, it's a good project. But sasa unakopa bilioni 100, unaiba bilioni 50, umetusaidia aje? Umefanya nini? SHA saizi yenyewe saizi wanakula pesa ya wagonjwa wenye wako kwa hospitali na bado wanaendelea kutuambia that SHA is working. Hatukatai, SHA mwenye alileta hiyo formula ilikuwa one of the best. Lakini sasa ukiangalia implementation, pesa yenye inatumika kuileta kuifanya iwork na yenye ilitumika kubadilisha kutoka NHIF to SHA, yani ile pesa wamekula ni mingi hata kuliko yenye inastahili kuwa inafanya kazi. Alafu tunajidanganya tunasema tuko na president ambaye kazi yake ni kukula pesa ya wagonjwa. Kazi yake ni kuiba ile kidogo yenye serikali iko nayo. Alafu hiyo ndio mtu mnaendelea kutetea. Najua kazi ni ngumu ya kutetea huyu. Asante Don. Mungu Baba, umesikia maombi ya Don. Tuko chini ya miguu yako. Umesikia majinzi, watoto wako wamesema amen. Lakini pia mwenye watu watch, unajua maombi pia Mungu pia anasaidia, anajisaidia. We ukue kadi. Haya, kutoka hii said hatuna time. Ningependa sana muendelee. Acha nimalizie. Lakini hatuna time. Let me just close it. Hatuna time kabisa. Show imekuwa Gen Z Manifesto from Eastside Ingate. Tunasema asante sana. Tuonane Tuesday tena next week. Itakuwa ingine mwecheche. Charlotte, kazi kwako, mimi nimeenda. Bye bye, nawapenda nyuma. Amazing audience. Najua kumewaka kiasi huko hadi tumesema amen. Sam, Sophie, you have 1 minute each. Hatuna muda yoyote. If you can fit everything you need to say in 1 minute, please go ahead. Sam, I'm going to start with you. Again, our responsibility as young people is who we elect into leadership. We don't complain after we have elected. We don't complain after we have elected those who have elected. Yes. Namba ya mwisho is that hiyo yote it's true. There's some places gava haifanyi vile inafaa kufanya. But also it's true. There are things that the government has done and has improved the government. There's improved the economy of this republic. Okay, thank you. Sam, asante. Because of time. Sophie, 1 minute tafadhali. Wakenya wenzangu, we have a responsibility to our nation, a responsibility to our generation, and a responsibility to those who came before us. We lost people on the streets. May their blood not be for nothing. Naomba mchukue kura, na mkumbuke kuchukua kura si kuchukua pekee. Lazima upige kura, lazima tusaidiane kulinda kura. Majenzi wenzangu, tutoke na tukue kadi, na mkumbuke tuko kadi ni Ruto must go. Thank you, Sophie, so much. And thank you, everyone, for joining us tonight on the Gen Z Manifesto. I know this topic brings a lot of emotions, especially when we have history 2024, 2025, and even history within this country and how many people actually have died. We also appreciate everyone who has listened, has given us feedback. And I just want to leave with, I hope our leaders who are watching the Gen Z Manifesto are hearing what the young people are saying. And we are also asking that when you go up there, mkisema hizo maneno, mfikirie ya kwamba kuna watu wanawasikiza. And there's some people who take these things very personal and very emotional as well. Ndio methali ambayo inatuambia ya kwamba fahali wili wakipigana nyasi humia. Sisi ndio nyasi. Tukutane next week here on the Gen Z Manifesto. Hapa Tuesday. Hapa. See you next week on the Gen Z Manifesto on K24. And Kameme TV, tukutane Tuesday. Ama namna gani audience? Tuesday, tukutane. Thank you so much. Asante sana for joining us. Kameme TV, Muthegi wa Ruriri. Allah
أشهد أن لا إله إلا Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co